upendelee na kazi. Na ndio mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu. Sisi wote ni timu moja. Tumekubaliana, tunaunganisha Kenya iwe Kenya moja. Mimi juzi nimeunda serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Kwa sababu sitaki fitina tena na Mkenya yeyote. Hata kama ni kulipa madeni tulipe pamoja. Kama ni kutafuta ushuru tuutafute pamoja. Mimi peke yangu nisiitwe Sakayo, sisi wote tupange mambo ya kutafuta ushuru ya Kenya. Kwani pesa mimi natafuta ya Kenya inaenda kwa akaunti yangu? Si inaenda kwa akaunti yetu sisi wote. Kwa hivyo kila mtu sasa akuje akuwe Sakayo. Tutafute hiyo ushuru pamoja. Ama mnasema tufanye namna gani? Si ndio? Hey, kila mtu akuje sasa tufanye hii kazi pamoja. Tuaje kusumbuana. Ama mnasemaje watu wa Embu? Nimesema wacha niunde serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Watu wa Embu mnakubaliana na mimi nilete Wakenya wote pamoja? Hebu niole wana anasema anakubaliana na mimi tuunganishe Kenya. Very good.